karibu karibu tena sana. Welcome to the show. Mimi naitwa Anji. Bado tunaua kama kawa kama dawa. Tuwezi songa mahali. Nashukuru sana, thank you for being with us. Mimi naitwa Anji hapa. Kuna mkurugenzi mwenzangu hapa from Hub TV. Anaitwa Mr. Jesse Bull. Jesse Bull, Anji vipi? Mimi niko fine fine, tupambana hapa na kaza kaza tuone mahali hii life itatufikisha. Ah kabisa juu. Nasikia uko na story. Paka ilifanya nini bana? Paka bana ilianguka kwa supu. So msee. Alafu. So what happened? Unajua hizo nyama unatengenezaga by kesho ndo zipikwe kesho. So unaziachanga, alafu unaacha uki kuna sinaeka kwa jiko pale. So unapatanga hizo vitu zimeachwa kama ni kicho isha kwa ruzo na ishawekwa. So unasemea msee wa mutura ama? Wa mutura na sima. Supu. Msee wa supu. So what happened? Si hiyo kisinia kuna kishimo, so nyawili kuja, alafu ikakanyanga ile kitu cha sufuria, ikaanguka ndani. Ile kifuniko ikaingia ndani. Alafu kifuniko ikajifunika. So hata msee wa supu hakujua. Msee wa supu anapitanga hapo saa 4, anaacha ikichemka supu, then anaenda kumtafuta manini za kesho. Za kesho. So yeye msee alikuja, sikundi ashaweka ta. Na akaacha kitu. Na akaenda. Ilikuwa sante sana. Mzee nikitha saa saba hivyo watu wa mama wametoka kanisa. Niwekee dhufu, dhufu, dhufu. Dhufu ya bao. Dhufu ya bao. Na hii supu leo iko na mafuta. Mzee anasifu hivyo anaona tu vitu vitu. Anaona tu manyoya. Lakini juu sa customer wako so haezi ongea. Ni kupima kuweka. Kwani kichwa nilikwaruza aje? Ekoni hiki kitu amuku gora poa. Gora poa. Mzee acha anageuza tu hivi na kimwiko na kaza kufanya hivyo ndio anataka. Huko Acha. Ndio wakati watu wa vichwa nini? Na wajua sasa mahali napikiwa, watu wanaona kitchen. So kuna watu wamesimama hapa sababu kuna watu wanakuaga kini. So ilikuwa hivi. Hii ni kitchen. Mahali watu anapikia, watu wanasimama hapa. Yeye anakatia kamutura hapa, watu wa supu wanapewa wapi? So unaweza ona. So wamesimama hapa wanaona. So si mzee anapindua hivi. Jamaa kwa innocent. Anakuja hivi anaona kinyau kimetoka kimejikujilia ile mwiko. Anapewa, "Why nyau?" Customer wakaona. Alafu. Sio wala amuka bigo angalia anaona jau sasa si anaitoa sasa anayagusha. Hage toa gefunika kwa. Unajua hiyo kitu ile ya kushtua ime happen. Unajua hata vile hiyo kitu ya kushtua first of all. Yo msee bwana alipoteza customer lakini kukaa follow. Hakutapika. Hai watu wanaona hiyo. Haza tapika mpaka nyongo mse. Na hiyo dhufu ya leo vile ilikuwa tamu. Kwa mama achana. Jamaa alipata customer for 1 week. For 1 month. Alifunga siku kadhaa then akarudi akajikaza kaza. Then nikarudi saa kadhaa kuelezea watu. Ni mystic unajua saa gospel inaenea sana. Ilikuwa mystic nyau sijui ilifanya naanza kukaa na hiyo kanara tv na kanara jeso unapea watu. So inaingia mpaka inafikia watu huko. Then ikawa too fine. Kazi rirudi tu but mimi kuna time nilikuwa nakaa na Ivasha. Hata mimi ngoa na mse wangu tulikuwa tunapenda kukula nyama buchari ilikuwa inaitagwa kidaruma. Kidaruma iko pale kutoka hapa kwa junction ya Karagi to east ya Karagi to opposite. Haya kabisa. Wewe kumbe unaijua? Ndiko naenda supu hapo vibaya. Eh iko na nyama. Mutura iko size hii. Eh iko na nyama tamu sana. Hata siku moja tunakula nyama hapo. Sasa jamaa yangu ikania si ako kwa hii meza mimi niko kwa hii meza. Sasa jamaa kula nyama na ugali iko moto, iko tamu sana. Ha jamaa katoa hivi, kanyama kako na manyoya, kaniuliza hii ni nini? Sasa je itapika hivyo bwana? Je itapika hivyo? Inakuwa noma sana lakini. Jaribu kunywa maji wapi? Sasa mimi kutoka hapo naivacha na nyama na mimi. Mmoja anapita hivi
Na kuna hiyo jamaa alipatikana Nakuru alikuwa anapika panya. Oh yeah. Panya na paka. Na pika samosa. Oh. Sasa anafika mahali DJ unasikia amesema. Mande mwana kumia. Msigogo. By that time msigogo hakuwa. Hakuwa amekuja. Ilikuwa wakati wa wase wengine kitambo sana walikuwa anashikisha vibaya sana. But I know it was, we always talk fun, we always have fact. But we enjoy, you have pastime. To enjoy. Sasa mutura ile kitu anatuoneshaga. Lakini all the same Wakenya wanapenda mutura bana. Sasa shit. Sasa wanasemaga ile base ya mutura chafu. Ndio mutura hukua tamu. Ile jamaa hukua. Unaona kama ile jamaa ako na chafu sana hapo. Hapo akienda ukata unaona. Hapo bona hawa wase wa mutura wote. Utaiona msemu safi. Ama ako kafegi. Bado anakata mutura. Hapo unafanya. Bado wase wamejaa kwa hiyo mutura. Ah, nikatia hiyo kwanza. Hii noma. Sielewi botoni ndio Mungu anatupenda. Mutura ni culture nyingine ya Kenya. Sijui kama unaweza pata kwingine isipokuwa Kenya. Ni vizina moja msupa sana. Haiko tu fine. Nashukuru. Bwana mimi ni mfano wa mutura sana. Tukitoka pata kupitisha shimo nyingine hapa. Eh, mutura. Na mutura hatuwezi kosa. Hatutatoa content hapo. Bora mutura wewe. Bora rando mutura iko fine. Sasa sijui experience yako na msee wa mutura ni gani? Ama msee wako wa base yako ya supu? Tujue hapo kwa comment. Iweke tu hapo kwa comment. Na tuseme tunashukuru sana. Thank you for being a support to us. Tunashukuru sana. Isipokuwa ni wewe tungekuwa hapa. Tungekuwa business nyingine, but we are here to give you content, entertain you and give you fact and you have fun. Ndio. This is the home of good vibes. Ndio, si kabisa. Till next time nasema adios. Tupatane hapa next time, same time, masaa kama haya. Tumeshukuru sana. See you in the next video. Kabisa.